Karibu sana. Leo tupo katika HTML na katika video hii tutaenda kutengeneza webpage kwa mara ya kwanza kwa kutumia Visual Studio Code kama ndio editor yetu ambayo tutakuwa tukitumia katika safari yetu hii ya kwenda kujifunza HTML language. So tayari mimi nimeshafungua Visual Studio Code yangu na kama hivi unavyoiona. Kama wewe upo nayo utaweza kufungua huko na utaweza kufuata hizi hatua ambazo nitakupitisha kuweza kutengeneza faili yako ya HTML na kutengeneza webpage yako kwa mara ya kwanza. Kama hupo na hii VSCode editor, unaweza kutumia editor yoyote ambayo upo nayo ama unaweza kudownload hii Visual Studio Code, ni free na pia ni rahisi sana kuweza kudownload na kuinstall katika kompyuta yako. Kuna video tayari nimeshafahamisha, unaweza kuclick link katika description nimekuwekea video hii. Ukaenda moja kwa moja katika hiyo video na ukaangalia hatua kwa hatua namna gani ambavyo nimekufahamisha jinsi ya kudownload na kuinstall VS Code katika kompyuta yako. So baada ya kuweza kufungua Visual Studio Code, utakuja huku katika menu zako, utakuja katika menu hii ya file, utakliki katika hii menu, then baada ya hapo zitashuka options mbalimbali katika hii menu ya file. Utakuja hii options ya kwanza ambayo inasomeka new text file. So utakliki hapa, moja kwa moja itatengenezwa hapa faili mpya ambayo bado haijaseviwa wala haitambulikani ipo katika extension gani. So tunachotaka kwenda kukifanya sisi ni kwenda kutengeneza webpage yetu kwa kutumia language ya HTML. Kwa hiyo hii faili yetu tutahitajika kuweza kuisave ikiwa na extension ya .html. Kuweza kufanya hivyo, baada ya kutengeneza new file na ikafunguka kama hivi, kama unavyoona hapa, tupo na tabu yetu hii hapa ambayo inasomeka untitled 1. Kwa sasa haina jina lolote hii faili yetu wala haitambulikani ipo katika extension gani. So kuweza kwenda kuiweka hiyo extension ya HTML ili Visual Studio Code iweze kuitambua hii faili ni faili ya aina gani, na hiyo itatusaidia sisi hata tutakapokuwa tunaandika hizi kodi kutambulikana kwa hizo kodi ambazo tunaenda kuziandika katika faili hii ni za HTML. So ili kuweza kuisave hii utaklik Ctrl S kama ni keyboard shortcut, ama utakuja huku katika menu zako, katika hii menu ya file utaklik, then utakuja katika save as, utaklik hapo na moja kwa moja itakuja huku katika kompyuta yako kwa ajili ya kuweka katika ile location ambayo unahitaji kuhifadhia hiyo faili ambayo unaitengeneza. So mimi nitakuja kuiweka katika documents, nitakliki hapa, then nitaipa jina hii faili yangu ambapo mimi nitaita my first. So nitaweka my first page. Okay, mimi nimeita hivi my first page. Then baada ya hapo katika save as type utakliki hapa katika hichi kishare kilichoelekea chini ama hichi kialama kilichoelekea chini, zitakuja extension mbalimbali hapa. Utakuja kuchagua hiyo language ambayo unaenda kuitumia katika hiyo faili ambayo umeitengeneza. Sisi tunaenda kutumia language ya HTML kutengeneza hiyo webpage yetu, kwa utakliki hapa katika HTML na moja kwa moja faili yetu hii tukisave hapa katika location hii ya documents itasaviwa katika extension ya .html. So na save hapa na tayari imeweza kubadilika tabu yangu hapa, imekuja jina la hii faili yetu tuliyoisavia na pia imekuja extension ya HTML, na hata ukiangalia icon hapa imebadilika. Sasa hivi inatambulikana hii faili kuwa ni faili ambayo ya HTML document. So hapa tutaenda kuandika kodi zetu kwa ajili ya kutengeneza hiyo webpage yetu ambapo tunatumia language ya HTML. Kuweza kuandika kodi zako katika HTML katika VSCode ni rahisi sana. Tayari wamekupa shortcut mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia zikakurahisishia wewe, tofauti na katika editor nyingine. Lakini pia katika hizo editor nyingine zipo hizo shortcut, lakini tofauti na katika Visual Studio Code. So hapa kuweza kutengeneza ile skeleton ama ile structure ya HTML, VSCode editor imekurahisishia kuweza kufanya hivyo. Click shift katika keyboard yako, then click exclamation mark, hii alama unayoiona hapa. Okay, mimi kwangu ipo katika nambari 1, kwa hiyo nime click shift nika click namba 1 ikaja hii exclamation mark. Sijui wewe katika keyboard yako ipo katika key gani katika keyboard yako, kwa hiyo itafute hii exclamation mark, then baada ya hapo click enter. Umeona umeletewa hapa options mbalimbali hapa. Hii ya mwanzo ndio ambayo tutaingia sisi, ambayo inatupa skeleton ama ile structure ya HTML
kodi yetu. So nitakliki hapa enter na moja kwa moja naipata ile skeleton ya HTML code kama unavyoona. Kwa hiyo hii inaturahisishia sisi badala ya kuandika from the scratch, kuanza doctype, kuandika tag ya HTML, kufunga huku ukaja ukaandika tag ya head, kwa kuandika tu ile exclamation mark na kuclick enter, basi moja kwa moja tunapata skeleton nzima ya HTML, na sisi tutaendelea tu kuandika baadhi ya vitu humu ndani ya hii HTML page yetu. So kwa hiyo unaweza kufanya kwa kutumia hiyo shortcut kama unavyoona, lakini kwa ambao wanatumia editor tofauti na VSCode inaweza kuwa ipo hiyo shortcut katika editor yao, lakini tofauti na hii ambayo tumeitumia sisi. So hapa tutaandika kodi zetu katika title. Hapa tutaandika title ya hii web page yetu, ambapo mimi nitaandika hii ni webpage yangu ya kwanza. Okay, tutaandika title yote tu ile, utaona the way ambavyo inaonekana katika browser yetu. Baada ya hapo katika body nitaandika mimi heading 1. Just fuata hizi tag, hizi element ninazoziandika, hizi kodi. Najua sasa hivi utakuwa huelewi kitu, lakini fatisha tu hichi ambacho nakifanya ili kuweza kuona namna gani ambavyo tunatengeneza document ya HTML na vipi ambavyo tutaenda kuifungua katika browser na kuona ile web page ambayo tumeitengeneza huko. So hapa nitaandika mimi baadhi ya text. Karibu tujifunze HTML language pamoja. Baada ya hapo nitaandika na paragraph yangu p. So usisahau nimeandika heading 1 hapa ambayo inasomeka karibu tujifunze HTML language pamoja, na nikaandika paragraph. So usisahau kusubscribe my YouTube channel ama my channel. Baada ya hapo tayari mimi nimeweza kutengeneza HTML document yangu, na nahitaji sasa kwenda kuiona hii page ambayo nimeitengeneza katika browser yangu. Kuweza kufanya hivyo, kwanza itakubidi uweze kusave hii file kama unavyoona hapa katika hii tabu ya file yetu ya HTML. Hapa kuna kiduara hivi cheupe, kimaanisha hapa document yetu bado haijasaviwa. Kwa uta click Ctrl S katika keyboard yako kuweza kusave kama ni keyboard shortcut, ama utakuja katika file, utakuja katika save, na moja kwa moja itakuwa saved hii file yetu na tayari kwa ajili ya kwenda kuifungua katika browser na kuona the way ambavyo ina display. So kuweza kuifungua katika browser na kuona inavyo display, utakuja katika kompyuta yako, utaenda sehemu ile ambayo umehifadhia. Sisi tulihifadhi document yetu katika ile sehemu ya document. Kwa nitaingia katika document hapa na naikuta hii hapa my first page ipo hapa. Kwa nita double click na moja kwa moja itafunguka katika browser yangu. So imefunguka katika browser na inaonekana hivi: karibu tujifunze HTML language pamoja. So usisahau kusubscribe my channel. Na ukiangalia katika VSCode editor yetu, ndizo kodi ambazo tumeziingiza katika body zinaonekana hapa katika browser yetu, katika hii page yetu zinaonekana hapa, na hii title ambayo tumeiweka hapa inaonekana hapa, web page yangu ya kwanza. Ndio hii title ambayo tumeiweka hapa katika section ya head. Nadhani umeweza kupata idea namna gani ambavyo unaweza kutengeneza HTML document na kuandika some code za HTML, then ukaenda kuifungulia katika browser yako na kuona inavyoweza kudisplay. Kuna njia nyingi sana za kuweza kutengeneza hizi document, za kuweza kuandika hizo HTML code zako, na pia njia za kuweza kufungua hii web page yako katika browser yako. Lakini kwa leo acha tufanye njia hii, na katika video ambazo zitafuata tutakuja kuzigusia njia hizo nyingine ambazo tutakuwa tukizitumia mara kwa mara wakati ambapo tunajifunza HTML language.
Nadhani kwa leo tuishie hapa. Nadhani umeweza kufahamu namna gani ya kuweza kutengeneza page ya HTML ama web page kwa mara ya kwanza, na ndio lengo ya video hii. So tukutane katika video ambayo itafuata. Usiache kusubscribe my YouTube channel na kugonga alama ya kengele ili usiweze kupitwa na video ambazo nitakuwa nikiupload mara kwa mara, ikiwa ni muendelezo wa hichi ambacho tunakisoma ama kujifunza hatua kwa hatua, siku baada ya siku, na kuweza kuwa wazuri katika hizi language mbalimbali ambazo zinatumika kuweza kutengenezea web application ama web system mbalimbali. So asante sana, tukutane katika video ijayo.